Ni mzuri wa Kenya wakumbuke kwamba it was long overdue. He was the favorite of the people. Alikuwa watu wote ndiye wanataka. Tukifuatilia katika historia yake, hakuna pari ya saa patikana na karusari hata kamoja. Kwa hivyo tunaona Kindiki anakuja kuunganisha watu wote wa Kenya. Hatuna ubaya na vile Kindiki akiwa deputy president. Mimi staki tuwe na fita kati ya Mount Kenya East na kati ya Mount Kenya West. Kwangu siugi mkono huyo Kindiki. Juu inaonekana mlima iko na usaliti. Kama ni mtu mwingine si wa mlima ingekuwa afadhali. Sisi sote ni wa Kenya na tunawaambia tu mwenye ameteuliwa tuweke siasa kando this coming years, at least tufanye kazi. Kuteuliwa kwa Professor Kindiki sio kwa mshangao. Watu wenye walikuwa wamesema tunakubali Kindiki ni wale wachaguliwa. Maneno ya kuja kusema milima ama maponde tulikuwa tumesahau. Alikuwa anaturudisha mawazo nyuma. Na hiyo kitu tunaweza tuweke kaburi la sahau. Maneno ya kuchukua makindiki, hii ni mchezo wa paka na panya. Juu huyu Kindiki ndiye alikuwa mbaya wakati ule watoto wetu wakiuliwa. Leo Kindiki amekuwa mzuri anayekuwa kuwa vice president. Ni mchezo ama si mchezo? Mimi sijafurahia na wananchi. Watu wanakuwa adapted, mauaji ya watu na pia maisha ya watu wako hatarini. Sasa kuwekwa Kindiki, mimi nimekubali na Kindiki. Wajao wametolewa kwa kuongea maneno ya mlima Kenya. Yeye pia anatoka pale pale mlima Kenya. Aweze kutembea Kenya yote na vile ahakikishe kuwa ameunganisha wa Kenya wote. Kindiki amejulikana dunia mzima, Kenya mzima kwamba ni kiongozi mwenye ana ukabila, kiongozi mwenye achagui, kiongozi mwenye anajua elimu yake ni to make sure Kenya yetu imeenda mali inatakana kwenda. Watufanyie kazi sababu hakuna mtu mzuri, hata huyo mwenye amechaguliwa pia ni mwanadamu, lakini tunaomba kwamba Kenya tuweze kufanywa kazi nzuri ndipo wananchi tukaweze kuridhika.